mtazamaji na msikilizaji wa United TV, ni kukaribisha kwa ajili ya kuendelea kuzipata zile update zote mpya katika United TV. Na hapa nakuja kuleta taarifa kuhusu Facebook ambayo inakwenda kubadili jina la kampuni yao muda si mrefu, na kuweza kuitambulisha kwa jina jipya la Meta, ambapo mwanzilishi wake Mark Zuckerberg amesema alikuwa akifikiria kuhusu utambulisho huo, na anapokwenda kufanya harakati hizo za kwenda kubadili muonekano mpya wa kampuni yake kuita Meta. Na utambulisho huo tunausubiri sisi sote, kuanzia mimi pamoja na wewe, tuone itakuwaje kuhusu Facebook ambayo watu wengi wanaitumia na watu wengi wanaizoea. Kwa hiyo kwa mabadiliko yote yatakayokwenda kutokea kuanzia sasa, tegemea kwamba kuna mabadiliko ya kampuni hiyo kutoka kwenda kujibadili na kujiita Meta. Na amejaribu kuzungumzia pia kuhusu kampuni hiyo au jina hilo la Meta, akitaka pia kutoa maana kama ilivyokuwa hapo mwanzo Facebook ilikuwa ikifahamika kama vile uso wa kitabu, na sasa amekuja na idea mpya ya kuita Meta ambayo itajumuisha mambo mengi sana ambayo Facebook ilikuwa ikishindwa kuyafanya hapo mwanzo. Na akatoa tafsiri kwamba Meta ameitoa katika lugha ya Kigiriki inayomaanisha kwamba zaidi, kwa maana hiyo kuna mambo mengi mapya ambayo yatakwenda kuzirika kwenye kampuni hiyo ya Facebook. Kwa hiyo tukae active na tukae muda wote tukisubiri mabadiliko kutoka katika kampuni hiyo ya Facebook, kama alivyosema Mark Zuckerberg ambaye ni mwanzilishi na CEO wa kampuni hiyo ya Facebook. Hii ni United TV, endelea kubaki nasi kwa ajili ya kujipatia taarifa mpya zinazoendelea kutoka kote duniani.